Aniaje msupa? Kwa sana sasa. Nipo hapo. Nilikuwa nakuuliza, huku ni first time yangu nimefika. Yeah. Nataka kwenda Bugis, ha? Nikuataka kunisaidia juu sijui direction gani. Nataka kwenda Bugis. Eh, sijui niende hivi street ama kwenye nimetoka ama sije sasa. Sile. Eh? Before nikupe direction, kwanza lazima promote biz yangu. Ni promote biz yako? Yeah. Unafanya biz gani? Eh, hapo kwa biz si umeona tu nimejianika hapa nje. So, oh, unaota jua? Shida yako ni nini? Nakuja hivi nashika hii na teremka kule chini. Eh, hivyo. Oh, unataka nikushike? Nataka nikuguzishe, bro. Unajua mimi sitaki fanya hii kazi. Sitaki fanya hiyo kazi, hata sitaki fanya hiyo scene. Sasa si promote hustle yangu alafu ni kudirect. Kwa sababu utanidirect. Chwani tu, chwani, imagine. Nakupatia offer, leo hadi kuna offer ni 50. Inakuanga 150 but leo ni 50. Siwezi kukuguzisha. Kidogo tu. Uko serious? Nakaka na joke. Kidogo tu. Lakini nisipada utanisaidia. Utanipeleka. Nisaidie promote biz yangu alafu mimi nikupe. Unatoa chwani? Tutatoa. Niko na mbao. Mwisho niko na mbao. Hata naweza kupatia sahi before then. Aende utafute directions na huko. Ah, nisaidie madam. Okay, sawa. Basi nitafika chwani. Utafika? Nitafika chwani. Ah, basi twende. Mbaka, siwezi kupea direction kama uje nisaidia promote business yangu. Sawa. Kwa shauta ni pora kwa hii.